Sana wetu ni katika jina la Bwana. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Jumapili ya leo. Jumapili ambayo watoto wanasherehekea sikukuu yao. Asante kwa namna ambavyo umewalinda, umewatunza, umewatetea sana. Asante kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu umekuwa pamoja na mafundisho na maelekezo mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha sikukuu hii. Vipindi vyote ambavyo wamekuwa wakijifunza na maelekezo yote kutoka kwa walimu, tunaamini Mungu Roho Mtakatifu ulikuwa pamoja nao. Na hata sasa bado tunawasogeza mikononi mwako watoto hawa. Bwana Yesu, walinde, watunze, watetee. Wapiganie, wakinge na kila magonjwa nyemelezi ya utotoni katika jina la Yesu Kristo. Wakinge na kila nguvu za kishirikina katika jina la Yesu. Wale walio chini ya uangalizi wa walezi na wazazi wao, bado tunaweka mikononi mwako Yesu, ukahusike sana. Hata wale wanaoenda chekechea, wako primary na wengine wako sekondari, Bwana mkono wako ukae juu yao. Wakinge na kila mafundisho potofu wanapokutana nayo, ama shuleni ama mitaani, katika jina la Yesu. Weka uadilifu ndani yao, wakue wakafikie kwenye cheo na ukamilifu wa Kristo. Hata leo kwenye sikukuu yao tunaendelea kuwasogeza kwako Yesu, nyosha mkono wako, bariki utoto wao, bariki masomo yao, bariki kila chema kitafanywa na mikono yao, wazazi na walezi wanaowaandalia na kuwatunza. Mungu kawabariki sana, bariki uchumi wao, bariki afya zao, ili wanapowalea hawa, Mungu mwenyewe ukaendelea kuonekana katika familia hizo. Nasi tunawasogeza kwako kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe.